Oya. Nafika. Ah, mkwaji ma bro. Hey, fiti sana. Sasa mimi nawaambia ni aje. Kujeni kwa Yesu. Unaona kwa Yesu? Uko si karaza nyuma hapa. Sikiza, sikiza unajua? Eh? Kwa Yesu kuna babu mingi. Unaona sasa mimi venye mko. Angalieni sasa. Unaona mnani Yesu? Ah, majamaa. Baba jamaa wako bwana. Hakuwa sana. Asante sana. Sasa hao jamaa wako wanisikii. Ni kwa nini? Bona mimi sijui nawaambia kwa Yesu kuna raha nyingine. Na niwaambie nyinyi mamuri mnakuwa wapuzi sana. Sipi wewe ukiona kana mchezo. Nadhani Mungu akikuangalia kutaka chupi poko na kupagia wewe. Tutaenda kuona Mungu kule chupi. Wewe unakaa. Unafogive. Unajua mkolini acha niwaambie. Ndio mkoko kena huko hivyo. Sikia kwanza. Mungu akikuangalia hivi anakupangia viboko wewe juu na alivyo maisha yako wewe ukiwa kwa dunia wewe. Tutaenda kuona movie kule juu kiekelewa viboko wewe acheka uishi wewe. Nasiwaambia. Ninawaambia hamsikii. Ni sawa wewe mkolini tu hivi. Acheki wewe baki na watu waambie. Ajiendeni jani hata nimeenda. Unaona? I am safe.